Bwana Yesu asifiwe. Karibuni wote ili tuweze kujumuika pamoja, shirikishana ujumbe wa neno la Mungu katika kipindi hiki cha mateso ya Yesu Kristo. Tutakuwa na vipindi mbalimbali vya kujifunza neno la Mungu ambavyo ninaamini vitaweza kukusaidia kukutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Leo tunaenda kuangalia neno zuri sana ambalo linaenda kuelezea kuhusu habari za mwili wa Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo. Tunajua siku chache kabla Yesu hajaweza kuingia kwenye mateso, alikaa na wanafunzi wake, akaweza kuwashirikisha kwa habari ya mwili wake na damu yake. Basi kwa kujiandaa kwa ajili ya ujumbe huo mzuri ambao utaweza kukusaidia kwenye maisha yako, niombe tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya neno hili. Tunaomba Roho Mtakatifu lithibitishe na neno hili likafanyike baraka na uponyaji kwa kila mmoja atakayeenda kulisikia, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi. Amen. Katika Injili ile ya Marko mlango ule wa 14 na ukisoma pale mstari ule wa kuanzia 22, 23 na 24, utaona Yesu Kristo alipokuwa na wanafunzi wake alitoa mkate, akashukuru, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu. Lakini pia alitoa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, hii ndio damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili yenu. Katika neno hili ni neno ambalo la muhimu sana katika maisha ya Mkristo, hasa anapoelekea kwenye Pasaka ya kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaona siku chache kabla Yesu hajaingia mateso, aliongea na wanafunzi wake kwa habari ya kile ambacho anaenda kukikabili kwenye msalaba. Akawaeleza kuhusu mwili wake na damu yake. Akawaambia kwa habari ya msalaba ambao anaenda kukabili, akiwa anamaanisha kwamba pale ataenda kutoa mwili wake na ataenda kutoa damu yake. Na ndipo akawashirikisha, na baada ya kuwashirikisha akasema, hii ndiyo mwili wangu na hii ndiyo damu yangu. Soma kabla ya tendo hilo la kushirikisha, Yesu aliendelea kuwafundisha wanafunzi wake kwa habari ya ushirika huo mtakatifu, akiwaeleza katika Yohana mlango ule wa 6 na mstari ule wa 54. Neno hilo linasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele ndani yake, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kumbe ndani ya mwili wa Yesu Kristo na ndani ya damu ya Yesu Kristo kuna uzima wa milele ambao upo kwa yule ambaye anashiriki mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Tendo hili la ushirika huu mtakatifu ni jambo muhimu sana kwa watu, lakini hasa kwa kuangalia ile kazi iliyofanyika pale msalabani. Haitakuwa na maana kushiriki bila kujua unachoshiriki kina faida gani kwenye maisha yako. Kitu kikubwa ambacho Yesu alitaka watu wakipokee, unaposhiriki mwili wa Yesu Kristo, ujue kabisa kwamba Yesu Kristo alijitoa msalabani kwa kupigwa. Mwili wake ulipigwa, mwili wake ulipigwa mijeredi, mwili wake ulifanyiwa mambo mengi mabaya, ulitemewa mate, ulivishwa taji ya miiba, ulipigwa misumari. Unaposhiriki mwili wa Yesu Kristo, uangalie kazi ya Yesu aliyoifanya pale msalabani, kwamba alijitoa kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Kwa hiyo unaposhiriki mwili wa Yesu Kristo, ndani yake utengeneze imani. Anasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima. Manake ndani ya mwili wa Yesu Kristo na ndani ya damu ya Yesu Kristo kuna uzima ambao unaumbika kwa kila mtu ambaye anakula mwili wa Yesu na anakunywa damu ya Yesu. Upo uzima ambao unaumbika ndani yake.
Uzima huo unaweza ukaupataje kwenye maisha yako? Ni hatua ya imani, unaupokea kwa njia ya imani. Manake unapofika mahali pa kushiriki mwili wa Yesu Kristo, unajua kabisa kwa kupigwa kwake Yesu Kristo, kulingana na Isaya 53 mstari wa 5, anasema kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Wewe Yesu ulichukua huzuni zetu, ulichukua fadhaa zetu, na kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Kwa hiyo unashiriki mwili huku ndani yako ukiamini kabisa kuna uzima ambao unaumbika kwako. Kuna uzima ambao unaumbika kwenye kazi zako, kwenye uchumi wako, kwenye afya yako. Na uzima huo si uzima ule wa kibinadamu, bali ni uzima utokao kwa Kristo Yesu. Unaposhiriki damu ya Yesu Kristo, unajua kabisa ile damu ya Yesu iliyomwagika inanena mema kwa ajili yangu. Ile damu ya Yesu inaleta ondoleo la dhambi, inanifanya upya, inaniweka huru. Biblia inasema kwenye Ufunuo wa Yohana mlango ule wa 12 na mstari wa 11a, anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Alafu anaendelea na kwa neno la ushuhuda wao. Manake ni nini? Manake upo ushindi ndani ya damu ya Yesu Kristo. Upo ukombozi ndani ya damu ya Yesu Kristo. Hivyo unaposhiriki kwa kukumbuka, basi kumbuka kwamba kupitia damu ya Yesu Kristo kuna ushindi ambao unaupata katika maisha yako. Ushindi wa kwanza ni kuponywa roho yako. Ushindi wa pili ni kukombolewa mwili wako na kuwekwa huru na vifungo vyote vya yule mwovu shetani. Hivyo basi, ndugu zangu wapendwa, nipende kuwaasa kabisa kwamba ile kazi ya Yesu Kristo iliyofanyika pale msalabani kwa kujitoa mwili wake na kutoa damu yake kumwagika pale msalabani, tuiangalie kwa tendo la imani ambalo ndani yake linaweza kuvuta yale ambayo yametamkwa na kudhihirika katika ulimwengu wa mwili. Maana imani, Biblia inasema ni kuwa na uhakika. Kwenye Waebrania mlango ule wa 11 anasema basi imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana yake ninapoangalia mwili wa Yesu Kristo ambao umesurubishwa pale msalabani, ninakuwa na uhakika wa ukombozi wangu, ninakuwa na uhakika wa uponyaji wangu, ninakuwa na uhakika wa kuwekwa huru. Unapoangalia damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani, ninakuwa na uhakika kwamba damu yake inanena mema. Ninakuwa na uhakika wa ushindi sawasawa na neno la Mungu katika maisha yangu. Kwa hiyo imani inavivuta vile vitu kutoka katika ulimwengu wa roho na kuvidhihirisha katika ulimwengu wa mwili. Kwa imani kupitia neno la Mungu linakuwa dhahiri kwenye maisha yetu, linakuwa dhahiri kwenye maisha yako. Wapendwa, tunapoelekea kwenye mateso haya ya Yesu Kristo, mateso yale ya msalaba, tuyaangalie kwa namna ya imani. Haitakuwa na faida kufurahia tu na kusema na kusikitika tu kwamba Yesu Kristo ameteswa kwa ajili yangu, kama haujafanya kuwa halisi kwenye maisha yako. Na kile kinachofanya kuwa halisi kwenye maisha yako ni njia ya imani. Manake ninaamini kabisa kupitia msalaba ninapata ukombozi, ninapata kuwekwa huru, ninapata kuponywa. Tuibebe hiyo imani tunapoangalia pale Kalvari, kwamba kwa imani sisi tumekombolewa, kwa imani sisi tumewekwa huru, kwa imani sisi tumeponywa. Hata chochote ambacho unaona kiko katika hali ya kukata tamaa, tumwamini Yesu Kristo aliyeteswa kwa ajili yangu na kwa ajili yako, naye atakirejesha kwa upya. Napenda ndugu zangu wapendwa, siku hii ya kufa, kuteswa na kufa kwa Yesu Kristo, tuibebe kiroho kuliko kuibeba katika hali ya kimwili. Yesu Kristo ambaye ameteswa na kufa kwa ajili yetu, basi tuibebe kiroho. Chochote kile ambacho kinakusumbua kupitia mateso ya Yesu Kristo,
na kufa kwa Yesu Kristo, Yesu Kristo anapoenda pale kaburini, basi na hicho ambacho kinakutesa na kukusumbua tunaenda kukizika kwa jina la Yesu Kristo ndani ya maisha yako, kwa sababu imani inafanya vitu kuwa dhahiri. Naomba uamini tunapoelekea mateso ya Yesu Kristo kwamba ndio ukombozi wako kwenye maisha yako. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima ndani yake. Je, una uzima ndani yako? Uzima wa kwanza ni wa kiroho na uzima wa pili ni wa kimwili, ambao huo unapatikana ndani ya mwili wa Yesu Kristo na ndani ya damu ya Yesu Kristo. Na Mungu hana mipaka, anaweza kuleta uzima eneo lolote ambalo liko katika hali ya kufa. Mungu anaweza kuleta uzima. Kinachohitajika tu ni imani yako. Anaweza kuleta uzima kwa watoto wako, anaweza kuleta uzima kwenye biashara yako, anaweza kuleta uzima kwenye kazi zako. Mungu akutubariki sote ambao tumeweza kulisikia neno la Mungu. Na mimi sasa kwa muda huu mfupi naomba nikuombee uzima ambao Mungu ameuachilia kupitia mwana wake Yesu Kristo aliyejitoa pale msalabani ili ukaumbike kwenye maisha yako. Yale yaliyokutesa, yale yaliyokusumbua, yale ambayo yamekuwa ni magumu hayawezekaniki, kupitia damu ya Yesu na mwili wa Yesu Kristo ambaye tunaiachilia kwako sasa kwa imani, basi inaenda kuumba uzima kwenye maisha yako. Nawe ukipokea kwa imani utaweza kuwa huru na utaenda kulitangaza jina la Bwana na kusimulia matendo makuu ya Mungu. Amen. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Nami ninatangaza uponyaji. Na ulisema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele ndani yake. Ninatangaza uzima katika kila eneo lolote ambalo liko katika hali ya kufa. Iwe ni afya, iwe ni biashara, iwe ni watoto, iwe ni watu ambao wamekata tamaa. Tunatangaza uzima, maana neno lako ni halisi, na unaliangalia neno lako pate kulitimiza, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi. Nasi tunapokea kwa imani. Amen. Basi nichukue nafasi hii kuwakaribisha wote. Inawezekana kuna watu wanahitaji kuomba pamoja na mimi, wanahitaji kushirikishana mambo ya kuyapeleka kwa Kristo Yesu ambaye ameteswa na kufa kwa ajili yetu. Namba yangu ya simu ndio hiyo hapo, ambayo unaweza kuiona hapo. Unaweza ukanipigia muda wowote kwa ajili ya kushirikishana kwa ajili ya jambo ambalo unahitaji Mungu aweze kukufanyia. Naamini Mungu wetu tunayemwamini ni mwaminifu naye ataweza kutenda. Amen.